zochitika za mudzimu. Zochitika za mudzimu. Zimande patsa kasoile. Zochitika za mudzimu. Zimande dodo mezaine. Zochitika za mudzimu. Zimande patsa kasoile. Zochitika za mudzimu, zimande dada metsene. Anthu onse a mudzimu, amande patsa kasone. Chikaide chao, machitide ao, machizede ao onse. Mavalide ao onse, chedzero zao zonse. Musena. Dere ngomukune na rupa tu wakamu. Ina nani na kujanganga afiki, anganga afiki. Sikubanje kuka kwa tira kumene kujanga. Yeah, you got to get money.
Ndiyo pundo uchi. Enda bwino. Iya. Ya tega. Zakia. Zakia. Aiwe. Zakia. Pano ndi misezi kateta Zakia. Uyu. Bari wanga ite mungu anati kwa sanzeru zola ku. Kaya mba kutoto langanga jabi. Damenya, akabwera basi kuma pasa kandrama. Dem tenzo unti nem mam pasa mundo ko kuda. Dem management ndo zangang. Ali. Kuti. Kuti baba kusukunda kita kuka kamisa kuti apita mafuna kuone. Oh, eh. Na Yesu ali ndi njala. Kumani ndi kuya mikiri. Kwa iwe watu Iweze iwe sizikala ndi. Eh kwambi. Kumani ini ndi. Yes. Ni sulu chimu chipo kuyaluka mwezi. Mimi na nilele mwezi. Kudu mimi ngani kundi kulia. Eh. Kwa hiyo mtu wangu mpaka sisi ndio mwananga tano nje. Ndio kutoa yaluka. Kwa hiyo mimi akuomba mambo. Okay. I see in the yard. Kwa anga cha kundi pe. Kwa cha kundi wewe pita. Yeah. Uli be jumbo. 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 Ni chundi. Wina yes only funa. Usamulozeli kumeni makapo. Dinene kuti suna kusha. Yola na kala kuti wadiona. Kuna usamulu. Kumeni ukali. Ya pita. Pita. Mafuto tu ndikuwa ona ini mafuto. Uzaona. Balawala wa. Balawala. Kwa na nata. Hawa nisiliko kulawe. Kumbwa lao. Yeah.
Maimuna, iwe tu singumeno kupita ukuru kila sopano. Ukapitira chaka chinoji wasa kala babanji, kusokuru kusukala babanji. Ya kate nizipita ini. Oh! Odi wapi? Na wanashi wako angali. Na wasubia chikari moto. Anasha wanashi warunda kwa bani. Ananusa! Anusa! Ananga mengu haishe. Just a life. Ananga. Akutu inga bunda naga. Zoto kusaka kuwechita. Kuwechita kuwechiti. Anusha, mbeme sika punga. Yeti, chambone, chambone. Na nalisa munga kita kata. Pali kosea. Chambone hama. Ok, chambone. Ya. Afiliji jenu aji. Ya, mbila. Ah, ah, chambu chambila. Oh, ya kuwa kutikitu. Mbeme sika punga. Chambone, chambone. Oh, ya. Chambone, chambone. Basi, nire kwa basi. Anusha, kwa aso mire yome. Ulanga yome, kulega ulanga jalu. Pada chwa jalu mbeme kumuzi kwa. Ana, ana maimuna, poko wadika. Anusha. Anusa! Mwana juma imuna! Mwazali kutuwa mkwenu wa ishe! Kama mkotolo! Naka kukula jeketu! Ichichitua chichuzo mkushaja kuti gentleman has no weza! Mwemu harijata tuwa kukulo! Aya akumwela! Akumwela jitwa! Akaseli papu! Ema imuna! Maimuna! Mwana nama akumwela boko! Samano! Kumuzi kuli bachi. Gauzi ya shenene u. Gauzi ya shenene uti kumuzi kuli uli. Ana matuari uli paka mani kumuzi kuli bachi. Agogo. Nganu wakwele u. Iya. Bambino bali mwano. He. Tango tipo kuli bachi. Mganize mwano. Ancha langa mkuwika. Kupandu watamie wawo. Saizi jenu nai. Aumiba kuli kusa itenda takuta gona. Acha kungu ali atema atambaragi. Nukutenda ya. Atukushi. Atukushi. He. Kwele ni hula kwenye. Efele ni kuomri kakuuza kwa he. Sono kumuzi. Iya. Kulibwa anji. Kati foto kuzi na kwa. Abitila bana. Abilesho mwina. Achalu mefe. Yungo mbaunza. Eh. Ah, kumanya utitawi la jajima mini basi mtawi. Yeji. Eh, nambu abiti muuza. Kumulanda na jambi ilikupema jokaa kuita kwa na ameneche mwali ya tuwa mtu wasu kundika kwa masitifu kuita kwa ni wako ajumane chumiku sungu siya kwa ajabi munda kwa mjote ajabi luosu kivala asami kwa usaka usaka kune kumula gati ya nume Muzimu Zimande dodo mesele Zochitika za muzimu Zimandepata kasoile Zochitika za muzimu Zimandedodo mezaine Zochitika za muzimu Zimandepata kasoile Zochitika za muzimu, zimandidoda metene Antu wose ya muzimu, amandipata kasone Chikaide chao, machitide au, machizede au, wose Mavalide au, wose